kijiuliza sana ni kuhusiana na jezi nambari 20 ya wekundu wa Msimbazi. Kama unakumbuka wakati nungunungu anaelekea Dar es Salaam Young African, nikimzungumzia nungunungu na maanisha Jonas Gerard Mkude, walitangaza hadharani kwamba wanaistaafisha jezi nambari 20. Lakini awali ya yote nimeiona mchezaji mpya kabisa. Ndiyo. Brand new. Amevaa ile jezi nambari 20. Lakini achana tu na jezi nambari 20 ambayo ameivaa, lakini pia kama unakumbuka Simba aliwahi kusema kipindi ambacho Patrick Mafisango alifariki dunia, mwenyekiti wa Simba alikuwa anaitwa Ismail Rage, alitangaza kustaafisha jezi nambari 30 ambayo miaka michache baadaye pia tukaiona imevaliwa na mchezaji mmoja anaitwa Maseja. Lakini mwaka 2023 wametangaza jezi ya Jonas Gerard Mkude kwamba inastaafu. Jezi nambari 20 tumeiona tena imevaliwa na cameraman. Inakuwaje? Mbona mimi sielewi bana? Nyinyi mnaelewa Simba nyinyi? Siku zote kuna kuwa na utaratibu wa kustaafisha jezi. Tumeona baadhi ya kwa wenzetu wakiwa jezi zao ambazo zina au wachezaji wana mchango mkubwa wamekuwa wakizistaafisha na wamekuwa wakizipa ile thamani kwamba huyu ni mchezaji ambaye amewahi kuhudumu katika klabu yetu, na basi tunaipa thamani jezi kwamba haitavaliwa mpaka pale ambapo sisi tutakuwa tunaamua labda kwamba amekuja mchezaji mwingine ambaye tunaona anaweza uangalau akafika kwenye yale mafanikio ambayo sisi kwa moja tunahitaji, na anaweza akafanya yale ambayo alikuwa amewahi kuyafanya. Lakini kwenye swala la kustaafisha jezi, sio kwamba ni swala ambalo kwenye klabu inakuwa ni sheria, basi wakisha kuzungumza basi moja kwa moja wanaenda kustaafisha, wanaangalia kwamba yes kwamba mtu aliyemleta anaweza kavaa ile jezi kutokana na yale na mtu aliyepita, basi kuna heshima. Unakumbuka hata wakati Cristiano Ronaldo anaondoka ndani ya Real Madrid, watu wengi walikuwa na zile shauku ya kwamba kuona jezi nambari 7 istaafishwe, basi isiwe inatumika tena kutokana na yale ambayo amewafanya. Lakini uliona Real Madrid walikataa, akawa kuna yule mchezaji Romario Mario ambaye alimpa jezi ile namba 7 wakati anasajiliwa kutoka Brazil kuja kuziba pengo la Cristiano Ronaldo. Lakini wakati Ronaldo anaondoka vile vile Manchester United, uliona baadhi ya watu wakiwa wanaamini kwamba inaweza kustaafishwa. Kustaafishwa kwa jezi inaweza ikawa ni mapendekezo ya klabu tu kwamba hii jezi kwa sasa hivi situmike, kwa sababu kuna moja mtu ambaye amepita kwenye klabu yetu basi amefanya mambo makubwa. Na ukiangalia jezi hiyo, basi sio kwamba ambayo watu wengi wanaipigia kelele mbona haijastaafishwa, imevaliwa kwenye viwanja vya mazoezi. Ukiwa ameivalia kwenye viwanja vya mazoezi, sio kwenye official game ambazo klabu ya Simba inakuwa inashiriki, kwamba yes kwenye hizi game ndizo game ambazo zinatakiwa Simba wao unawaona. Inaweza ikawa mchezaji ameomba ridhaa kwamba mimi niwe naivaa kwenye viwanja vya mazoezi kutokana na legend ambaye amepita kwenye klabu yetu, kuna kitu ambacho tayari ameshakifanya kwa takriban miaka 13, kuna hichi ambacho amekifanya. Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja ya kitu ambacho mchezaji mwenyewe ameona kwamba mchango wa legend ambaye amepita, basi naombeni jezi mimi nivae kwenye viwanja vya mazoezi. Ni sawa, hatujakataa. Kisha zile game ambazo zinasimamiwa na ambazo ni za ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kuna game za Azam Sport Federation, kuna michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kuna michuano ya mapinduzi, ukao unaiona ile jezi ya Simba isiyo inatumika moja kwa moja kwa mchezaji anakuwa naivaa. Lakini kwenye viunga vya mazoezi ikawa mchezaji anaweza kavaa, kwa sababu anaamua labda kuona mchango muhimu wa mtu ambaye aliondoka. Lakini kwenye viwanja hivi ambavyo tunatazama, watu wengi tunahukumu kwamba ni kwa nini haipewa, wameshindwa kutoa ile thamani ya mchezaji kwa hii jezi kuvaliwa. Lakini hujaona zile game ambazo za ushindani ambazo Simba amecheza, ukaona mchezaji ameivaa. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikawa na judgment kwamba timu imekataa moja kwa moja kustaafisha jezi yake, lakini timu yenyewe ilizungumza kwamba itastaafisha jezi yake labda siku usika ijafika, labda siku ya Simba Day ndio akasema kuanzia leo rasmi jezi namba 20 ndani ya kikosi cha Simba Sport Club haitakuwa haivaliwi tena. Tumeamua kuchagua au kuona mchango na thamani ya Jonas Gerard Mkude. Vipi kuhusu ya Mafisango?
Huko nyuma mimi siwezi nikagusa kwa sababu ni nyakati mbili tofauti. Ni nyakati mbili tofauti lakini ni klabu moja. Ni klabu moja na viongozi wameingia wote, na wakati wanastaafisha alikuja mchezaji mwingine. Labda kuna pendekezo la mchezaji kwamba mimi nahitaji kuvaa jezi namba fulani kwa sababu naamini kuna haki naweza nikaitendea kutokana na mtu ambaye alikuwepo, kwa sababu moja mbili tatu mimi naweza nikafanya labda kupambania kile ambacho alikifanya na mimi nikifanye kwa 100%. Sawa. Dennis, tunarudi kwamba tumeamua kustaafisha jezi. Ndio. Mimi napenda jezi namba 20. Lakini jezi namba 20 imeshastaafu. Tunakuja kufanya kwa sababu mimi naweza kufanya bora kumshinda, ama tunafanya kwa sababu ni sheria kama klabu tumeazimia kwa pamoja jezi namba fulani itastaafu? Yeah, of course. Mimi naweza kusema hiyo sio sheria, kwanza ni kumpa tu mtu heshima kutokana na kitu kile ambacho ameweza kufanya ndani ya klabu. Unajua ile swala la mkude limezua gumzo hasa kutokana na jezi. Mimi naweza kusema labda kwa aina kitendo alichokifanya, cha kwanza unaenda kwenye timu pinzani kabisa, unajua hii timu na timu iliyotoka awe ndani. Kitu cha pili ambacho kwa haraka haraka naweza kusema hata wakifikiria ni kwa nini ile heshima ya kustaafisha jezi wampatie mkude na kuwa ngumu kutokana na aina ya kitendo yeye alichokifanya ambacho sio cha kiungwana. Hata kama mtu unaenda kwenye upande wa pili, ilikuwa aina lazima wewe kufuta zile picha ambazo ulikuwa katika club. Account si yangu. Mimi si ndo naimiliki. Tafsiri yake ni nini? Mimi ni account yangu. Ndio, tafsiri yake ni nini? Nimeenda upande wa pili. Sio ni umuhimu wa kuwa na kile kitu kutoka upande wa kwanza. Basi kwa kuwa hawaoni umuhimu wa kutokuwa na zile picha katika za upande wa kwanza, ndio vile vile nao wameona hakuna umuhimu wa kuendelea kustaafisha. Lakini nani aliongea? Ndio, waliongea. Wao waliongea kama wameongea Simba. Lakini hiyo sio sheria. Hiyo sio sheria na sio lazima. Hiyo inakuwa tu ni kama heshima kwamba meshaki hapa idea umefanya kitu muhimu.